didn't discuss his matter. But after our statement on unity, he said that we have agreed with him as our spokesman that there should be unity. We didn't do that. Today, they are likely to divert what we are discussing here and say that Kikuyu Council of Elders and Kiamakiama cleansed and they have no issue with him. That is an understatement. We have said we have cleansed and he is not our spokesman. Thy, our spokesman remains President Uhuru Muigai Kenyatta. And that needs to be clear. We need a declaration by Wazees so that it is clear that he is not our spokesman. Thayaduri. Na nikizaliwa na Mwangi, nikiwa mzee mukristo na mrango wa mama Joki. Kwa siku ya leo tulikuwa hapa mkono wa Nyagadhanga, tukiwa grupu mbili au vyama viwili, Kikuyu Council of Elders na Kiamakiama. Na tulikuja hapa ili kusabisa au kutoa sandaka ya kusabisa kikao hiki, kwa maana hii ni sehemu kubwa sana au ni mahali wa Kikuyu walitoka, na ndio nyumba ya Mobi na Gekoyo, na ilipata uchafu wakati ilitembelewa na watu wengi. Watu hao wengi hawakuwa wamechaguliwa kufanya sadaka au kufanya mambo ya kuomba hapa katika huu mkuru wa Nyagadhanga. Na hiyo sehemu kwa maana ni takatifu, sisi tukaona kwa maana imechafuliwa, sisi tukiwa Kikuyu Council of Elders na Kiamakiama, tukaona ni vizuri tuke tusafise ili kiwe chafi, na wakati wote tukirudi hapa tufanye bila kuwa na matatizo ya kuogopa uchafu ule uliletwa na watu. Kulingana na vile tumefanya siku ya leo, hakuna mtu tumesema ati yeye ndiye alichafua au tunajua wale walichafua ni wale waliingia bila ruhusa na wakatumia nguvu na wakaleta vitu vile vinakatazwa na wazee, na kwa hivyo wakachafua. Kwa hivyo sisi tumesabisa, tumeitoa ile sadaka vizuri, kwa hivyo leo ni kikao kizuri, kiko safi. Na ile tumefanya leo, wamesafisha cremation ya kikao hii ya Kikuyu na Mobi, na ningeomba Mkikuyu wote pahali yako ajue amekuwa amesafishwa leo. Kwa hivyo sisi kama Wakikuyu wa Mount Kenya na pahali popote Mount Kenya region na wale wako diaspora, wacheni tusikane na tuogee na lugha moja. Yale mambo tulikuwa tunafanya ya mila na desturi ya Wakikuyu ambayo imekuwa ikidanganywa na wazee, walikuja hapa tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka wa 2021, ni ya uongo. Hao wazee hawana kibali, hawana katika maandishi ya serikali, kama wako naye watoi, hawana. Kwa hivyo hawajakubaliwa, wale ni criminals. Kwa hivyo hatuwezi kufuata mambo ya criminals. So huyo mtu si kiongozi, si spokesman. Spokesman wetu ni Uhuru Muigai Kenyatta. I want now to talk in English. I know of this language. I'm the national chairman, Domu Waiduma, Kiamakiama, the cultural association that follows our traditions and our culture. We are here in Murang'a on this day, 4th of June 2021. We came to do a cleansing ceremony of our shrine, our holy shrine of the Gekoyo and Mumbi. That is our candle. We came here for those who came here on 4th, on 22nd May. They are not representative, they are not the board of feeder officials of the elders. So whatever they did
has disgraced and it is now null and void. So Muturi should never open his mouth or even think or imagine that he's a spokesman of the Kikuyu community. Asanteni sana. Keda kuduguo the bururi to wa Kenya neo maruta igongona na nikio turauga niriyetikirika na jirere yagirire thaitha thaya ngai thai ne athamaki othe a bururi wa Kenya na makoragwo mari ilikuwalia muno todo haa niye tu mutigeshi hili ati netuwa ligani uo netuwa ukera kumenyidia na neitu tagitari ni ato heye adu account ya makore tuwa makiruta wira na idwe onasi usiokono uwe mugi kuguwole netuge haa netuwa ya kuguwa county government ya Murang'a na ni mwagu hiria mudu wagi uka waga iduma adu wa ituri tuku mwoni ya direction kuku waka utiku waka na nekuro rosio gafana nigela uvili vitu uture nigela tuhota kutukuluta siyana siitu togo maitu oiga neneikai wakiri nyagagai netuki Mujiro wa Bariata Kenya tutikiona mkono hilo tuge furulito wa Kikuyu dai.